Allah? Kwani what are we celebrating? Kwani ujui leo ni siku gani? Usiniambie ni birthday yako. Kwani uko na birthday mbili kama akothe? Ai. Leo ni Christmas day. Eh? Kwani wewe usherekee yangi Christmas? No, I think it's overrated. Sio kama kitambo. Christmas ya kitambo ilikuwa Christmas. Tunanunuliwa nguo mpya, viatu mpya, kaunda suit, tunapelekwa Uhuru Park, tuna swim kwa boat. Sio kama siku hizi unapata kijana mdogo amekunywa sijui nini, amelala kwa mtaro. Sasa unaona saa hii ukinioa tutakuwa tunasherehekea Christmas. Na decorate nyumba hivi yenye nimedecorate na Musaino Saino. Next time tutanunua Christmas tree. Then tunaenda tunatembea saa singine. Nimeona utakuwa bibi mzuri. Uko na creativity sana. You want to tell me my mother-in-law is calling? Ebu shika yo simu haraka sana. Ero? Yeah. Merry, Merry Christmas. Hey, niko salama. Niko salama kabisa. Ay, hapana, sita kuja hii Christmas. Unajua napanga harusi. Alafu nitaongea na Crotus ndio at least kutumia pesa kidogo ya unga. Sawa. Salimia karambu sana. Sawa. Anasema aje. Unajua sijai kosa kwenda Christmas tena, hii itakuwa ya kwanza. Lakini sasa tutawatumia pesa kidogo wanunue kaunga. Pesa. Umetoka wapi? Niko nimeenda kutafuta hiyo pesa. Kutafuta pesa siku ya Christmas. Unajua lazima tutafute pesa sababu kuna harusi na kuna Christmas. So lazima hizi vitu mbili zirun concurrently. Ndio tukue na plan mzuri. Mi nakupenda wenye unajua kujipanga. Mwana wenye unanipanganga vizuri. Hey, na utakuwa bibi baka candle. Nilikuwa nimeamua kuku surprise. Nafanya a romantic surprise. Takuwa romantic Christmas. Beba chakula. Si mtu anafanyanga shopping Nairobi akienda nyumbani yako ready. Yaani nyumba mdosi ndio unaita supermarket. Umebeba majani, chumvi mpaka toothpick. Yaani hapa nitaachwa na inzi tu. Wewe ndio Christmas? Hapana, siendi mashamba. Kwenda mashamba itaniharibia kumaliza albamu yangu. By the way, mambo yako ya muziki next year unafai kuwa umeacha hii ndoto. Kwa nini? Hiyo albamu yako imejaa wimbo au imejaa picha? Hauti usiniache hata unga moja jamani. Utanunua, tunajitaka bilionea. Unaenda paka na fridge na dispenser. Ningeenda nayo ni venye madhe ananga steam. Yaani ujiwekea madhe steam. Oh, ndio kila mwezi nilikuwa nalitoa hapa bila 2000. Na by the shit nikirudi nisikupate hapa sawa? Of course nitakuwa nimeshahamia kwangu Kitsuru. So utakuja kuwa mbochi wangu. Nani amesema next year nikirudi narudi kuwa mbochi kama wangu? Unarudi kukuwa housewife kama Kirote? Wewe houseboy, mimi sina time yako umesikia? Wewe, mimi si houseboy, mimi ni superstar. By the way, my princess, nilikuwa nafikiria you go spend some time with your family this Christmas. Sio ndio familia yangu sasa. Tena nikienda huko kwetu nafikiria hata pesa ya harusi tabaki. Uzio watu wetu. Don't worry about the money, I'll take care of it. Besides, nilikuwa nataka nikuongezee bonus this Christmas kwa sababu ya your good work. Ate bonus? Yes. Mimi kukua bibi yako hiyo ndio bonus yangu ya mwaka. Ala. Kwani unataka nikuase peke yako? Don't worry about me. Mimi nitakuwa sawa. Crotus uko sio utakuwa sawa ama tuendanisha na wewe Meru. Kwa sasa hii miraa ni mingi. Ati miraa. Mimi nitakuja kwenye officially January. But for now mimi nataka uende you spend some last day with your family. Besides, nikisha kuoa, we will cruise all over the world. Tutaenda New York, London, Italy. Utanipeleka hizo places sote? Of course, nitakupeleka. Sawa basi, nitaenda siku tatu, alafu nirudi. Uje nro
mbuzi hawa. Nilijua tu atatuchelewesha na nilimwambia harakisha akuje mapema, atoke tuende mapema. Hebu kiona venye kinajikokota, naona hata kizi konda. Naona mnaenda safari. Washeni niombe kitu moja. Mkienda msijaribu kurudi hapa. Kwanza wewe. Unashinda umekula chakula mtoto mpaka ameshikwa na kasi yako. Chakula hapa nakulanga. Na wewe ndio ishi na wanyama wenzako huko KWS. Mtakupiga michi, bloody. Nini nakusumbua wewe? Tangu utoke jana wewe unaringa wewe. Kwanza kiki nenanga Christmas. Wacha na huyu. Bibi yake ni kisirana. I think ndo maana anataka kuenda nyumbani anamuogopa. Wewe sasa unaringa nini wewe? Mwaka mzima hujaenda nyumbani? Nilikuwa busy. Yaani akinange hadi kuona watoto. Ushaisikia mtu mchoyo? Ndio huyu. Anataka kutumia mshahara wake kwa watoto wake. Next year kuna new rules and regulations kwa hii property. Na sioni mkitoboa. Ati? Rules gani? Weka nono kuja hapa. Jen before kuja kwa hii property exhaust ilikuwa inakuja once a month. Kutoka kuja inakuja mara 5 kwa mwezi. That's every week. Mjua nilipanga rent ile nyumba. Walai mjini takukalia. Jen, ukiambia ukweli nyamaza. Ukweli gani? Kwanza exhaust. Wewe nyamaza. Ukweli gani? Naende bagenyo naende na ushago. Hapo kuna kwenye totosho wa mwili yako. Awiti. Mimi mtu wa boma yangu. Sitaji kubeba bags mingi kama wewe. Niko na nguo mingi hivi ushago. Msiwezi acha nguo nyumbani. Jua una mali pa kuweka. Utaweka wapi? Na wewe usizoeane. Wewe. Wewe kanuno toka hapa. Sitoki. Na kwani leo station zote ni Merry Christmas tu mpaka KTN. Si leo ni siku ya Christmas. Na by the way baby girl. Si utachelewa. Hapana, kwetu si mbali hivyo. Na si Meru ni 6 hours drive. Wewe unajua magari yetu venye simesoea kukimbia juu ya kubebanga miraa. Tafika tu. Kwani ulikuwa unatarajia mtu? Hapana. Merry Christmas! Allah, you didn't tell me that you are coming. Do I have to tell you that I'm coming? Yeah, you must tell me that you are coming so that I prepare myself. I rent the best Christmas gift ever. I even brought some shopping. Uyo anafanya nini hapa? Krotas, uyo anafanya nini hapa? I thought you fired her! Krotas, nini ndio inaendelea hapa? You know what? Christmas season is a time of spending time with less fortunate, you know, and I couldn't fire her. Krotas, ndo sababu ulikuwa unataka niende ndo ubaki na hiki kimama hapa, si ndio? Nani unaita kimama hapa? Ni wewe. Mbona unakuja kwa nyumba ya watu siku ya Christmas? You're just a house guy. Na hata huku umealikwa. Shame on you. Unajua mimi ni nani? Do you know who I am? Ladies, why are you behaving like uncivilized people? Krotas, ni mimi ndo unafanyia madharau hivyo? Let her go. Kiro, Kiro. Wewe unamfuatafuta nini? Naenda kuangalia kama anaweza beba kitu kwa hii nyumba. Oh, so you even know she's a thief. Na usinisimamishe tena. Hata unajua ni mwizi. Usinisimamishe kama gari ndogo hivyo tena. Chingo utashinda umeniosha hapa mpaka saa ngapi? Sasa wewe unasimama hapa na unaona vizuri mimi naosha gari. Kwani wewe ni invisible? Mimi ndo nimekuwa macho yako hapa na kuongelea. Na usiongee mbaya. Ile dili ya shiti umefikisha wapi? Na kupigianga simu siku hizi shiki simu zangu. Unajua I am a very busy man siku hizi. Unajua kazi imekuwa mingi. Hata nilimwambia akasema ili kama hapo itakuwa 100,000. 100,000 anatoa wapi? Sikuwa tumesikizana 50. Mimi next year nataka nifungue car wash yangu. Hii deal lazima inipatie commission ya kutosha.